Mrango, unajua kuna kitu yenye tulipewa na mwalimu. Yaani kuna homework yenye tulipewa na mwalimu. Na imenisinda vibaya sana. Nimeenda kuuliza mwalimu akaniuliza, "Kwani wewe ujui?" Akaniongoza viboko. Sasa nikawa nimekasirika vibaya sana. Juu sasa kwa class 8 ndio nikupea unionyeshe. Siwani prata yangu. Si utanionyesha. Unajua tulipewa kitunguu moto, mimi nimeshinda kusoma. Sasa unaanzia hapa. Foratihe fudira izo ovo tihe lahate shoa odimira mi irio wa pa azedi o ni 2022 182 ata to Mrango, thank you very much. Sasa nikuulize, ulikuwa unasoma ama unaupili kwa kanisa? Mimi ni standard 8. Endelea kusonga tu brata, kumbe unasonga sana. Sasa tu bure mpaka mimi nimekushinda kusoma. Fun dress. What a good...